Niko na watoto, sio mtoto. Mtoto ni moja. Uko na watoto wangapi? Niko na watoto watatu. Watoto watatu? So maybe firstborn ako na miaka ngapi? Ako na 9 years. Ye ni mfupi na mimi nataka mtu mrefu na ako na mwili kama huyu kijana. Sasa nimuulize eh? Ya nasema we ni mfupi, we pia unasema ni mfupi. Sasa hapa guys, hapa mfupi ni nani? Mimi nasema wa subscribe, wa like, pia mimi niko hapa. Okay, enough say. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kawaida yetu tunasemanga maze wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia. Ama namna gani? So guys, tuko hii mta, tumekuja hii mta, niko hapa na majamaa wangu wa power. Maze walininbox wakaniambia Sentava wanataka watu wako single na mimi nikamwanicheze kama mimi, kama mimi. Bila kupoteza time. Ehe, bro, zumua bwana director, zumua teketeke. Ehe, ni aje bana? Ah, poa sana. Ehe, sasa kwa mwenye kujui maybe unaitwa nani? Mimi naitwa Samikafu. Mhm. Natoka sehemu za Kisumu but niko huku sai. Ehe. So by the way uliniambia umetoka Kisumu, si ndio? Eh. So Nairobi umekuja lini? Ah, Nairobi niliingia leo nini? Leo asubuhi yani ndio nilikuwa nimefika. So umefika tu hivi na ukamuni tafuta teketeka, si ndio? Nilikuwa nimeamua nikutafute. Ehe. So bro, hebu ambia waseme hivi. Umesema unaitwa? Samikafu. Samikafu, sasa naweza kuita Sami, si ndio? Ehe, so Sami, hebu angebia watu maybe mbona ulini inbox? Ah, bii nimeshinda nikiangalia show yako na nikaona hiyo show ni true. Sasa nikasema si tumeshinda na tukiongea nawe kwa WhatsApp. WhatsApp na Facebook. Ukaniambia place pale tapatana na ndio nimekuja sasa. So uko single sasa. Ndio. So uko single maybe umekuwa single for how long? Ah, tuseme kitu kama last year uko 1 year peke yake. Yeah. So umekaa single mwaka mmoja. Ehe, so bro, ulinibox maze na pia niko na mrembo pia alinibox. Akaniambia pia alikuwa ametravel but ndiye amerudi Nairobi, akaniambia nataka kuja show, nikamwambia kuja teketeke tuone venye kunaenda. Ehe, bila kupoteza time. Hebu come. Acha tulete mrembo bwana. Director zumua bwana. Ehe. Mambo? Niko poa. Uko poa. Na umejifunika? Umejifunika jua? Ehe. So maybe unaitwa nani? Jane. Unaitwa Jane. Jane umetoka wapi? Migori. Umetoka Migori? Aya, wewe ni mtu wa Migori? Ehe. Director usienda mbali sana. Ehe. So umetoka Migori, saizi unakaa wapi? Kangemi. Saizi unakaa Kangemi. Sasa Jane, hebu ambia waseme hivi, mbona ulinini box? Nilikunbox kwa sababu nilikuwa na wosi yosho yako. Nataka mwanaume. Uniconnect nae. Unataka mwanaume ni connect nae. Ehe, so maybe, umekuwa single for how long? 2 years. 2 years. We, so, Sami amekaa 1 year, we umekaa 2 years. So, Sami, Kisumu ndio nyumbani ama unafanya tu kazi huko? Hapana, huko tumenunua shamba, tumejenga huko lakini kwetu ni western huko, side za Luanda. So ni mnyore, wa Luanda wanakuanga wanyore, si ndio? Kabisa. Ehe. Mnyore. Wewe ni mnyore. Ehe. So umesema nyumbani ni Migori. So wewe ni mjaluo? Mimi ni mjaluo. Ehe. Sasa Sami, nika hapa na Jane pia alininbox, nikamwambia kuje kwa show tuone venye kunaenda. So nataka uongeleshe Jane kidogo, alafu niambie Sentava Jane ako sawa, nataka uconnect naye. Ama Sentava Jane hayuko sawa, nitafutie mwingine. Uko sawa? Hapo tunaweza ongea vile umesema. Ulisema inakubalika ama ikose kubalika. So hapa kuna kuanga hivi, inaweza kubalika maybe mpendane ama mkose kupendana. So mkishani nini ndio tunaona sasa way forward, si ndio? Ehe, John ni, ati John. Ehe, Jane, niko hapa na Sami, nataka kuongeleshe, alafu uniambie pia wewe, pia utaniambia Sentava nini? Sami yako sawa? Uniconnect na ama Sentava Sami hayuko sawa? Nikutafutie mtu mwingine. Uko sawa? Uko ready? Niko ready. Sasa bro, tasonga hivi uangalishe mrembo. Sasa je. Niko poa. Fiti. Mimi naitwa Sami. Kafu. Kwetu ni western lakini tumejenga Kisumu. Hiyo ni poa. Huko ndio Kisumu, ndio pale babangu yuko, lakini huko ndio na solaso luko. Nimekuja tu Nairobi la asubuhi leo ndo nimefika hapa. Mimi ni Jane kutoka Mgori. Nafanya hapa Kangemi. Hiyo ni mzuri sana.
Na mkombali, mkombali. Ni kama mbona mnaongeleshana juu. Unajua kila mtu ako dunia yake. So. Mi, kenye naweza sema. Ndiyo, jena ako sawa, but lakini. Unajua ni Mfupi kidogo. Sasa itabidi. Mentafutia mwenye tunaweza tushana naye. So, wewe unasema Jenny? Ni Mfupi sana. Jenny ni Mfupi. So, wewe unataka mtu mrefu ama unataka mtu anakaaje? Nataka mtu mrefu. Tunatoshana naye. Unataka mwenye mnatoshana naye? Jenny, kivi yako semi yako aje? Aini bambi mimi. Hmm? Aini bambi, yeye. Unitafutie mtu. So, unasema semi yako bambi? Mm. So, maybe, sababu, maybe. Yeye ni Mfupi na mimi nataka mtu mrefu na ako na mwili kama huyu kijana. Sasa nimuulize eh? Yeye anasema wewe ni Mfupi, wewe pia unasema ni Mfupi. Sasa hapa guys, hapa Mfupi ni nani? Hata kama mimi ni Mfupi, sio vizuri tena upate mwanaume Mfupi tena. Kama umezaa utazaa watoto wafupi. Eh, sasa upate mwenye amekushinda na urefu kidogo. Sasa unasema Sami ni Mfupi na si mnaona anakushinda urefu? Hapana nishindi. So unataka mtu mwenye ni mfupi na nini mtu mrefu na akuwa na size kama ya director? Eh. Hey, director. Ama tulete director kwa screen. Director ingia kwa screen. ama tukupea director. Hapana, yeye ni mdogo. Ni mdogo ehe. Sasa mnasema hapa haiwezi. Ya hivyo ndo tumesema. Hapa haiwezi. Haiwezi. Sasa bro, wacha sasa nirudi hapa katikati. Unajua mnanishangaza? Jana anasema ati huyu ni mrefu na naona ni. Ati nyinyi wote mnasema nyinyi wote ni mafupi. Anyways guys maze, kila mtu anakuwa comfortable na ule mtu anachagu. Unajua sisi tunatakanga hivi, unachukua ule mtu mwenye uko comfortable ndio mkienda huko msisumbuane maybe. Unaona? Hatuwezi maybe mapenzi wanga haifosiwi ama niaje? Ama niaje guys? So nataka ufanye hivi, uangalie pale kwa kamera waambie watu nataka mtu anakaa aje. Mimi nataka dem asikue mslim sana, akue kiasi hapo, alafu akue medium. Asikue mfupi pia sana. Hiyo ndio nadai. Atakue mchocolate hivi. Chocolate. So umesema akue? Asikue mfupi sana, akue medium hapo, na asikue mwembamba sana, akue amejenga kidogo. Na ni mchocolate. Chocolate. Aya, ebu angalia pale kwa kamera waambie watu nataka mtu anakaaje. Nataka mtu mrefu, mwenye ako 30 to 35, mwenye tunaweza kuanza maisha. Nataka mtu mrefu mwenye ako 30 to 35. Yeah. So aya, huwa naulizanga hii swali maybe. Unajua pia wasi wenye wako hapo nje wanataka wajue maybe. Ndio mtu akikuja akuja akiwa comfortable. So Jen, uko na mtoto maybe? Niko na watoto, sio mtoto. Mtoto ni moja. Uko na watoto wangapi? Niko na watoto watatu. Watoto watatu. So maybe firstborn ako na miaka ngapi? Ako na 9 years. So firstborn ako na 9 years. So uko na watoto watatu. Firstborn ako na 9 years. So maybe Nairobi umesema uko kazi, si ndio? Niko kazi. Na watoto maybe watoto wako na? Wako na shosho. Nyanya yangu. Wako na nyanya, yani wako na your mother sasa nyumbani? Mam, sina mam. Nyanya ya baba yangu. Oh, nyanya ya baba yako ndio watoto wako huko. So bro, maybe ambie wase uko na mtoto maybe ndio anuje sasa kama dema ako pale akikuchagua nafaa ajue mtu anachagua ako maybe ako na mtoto ama ana. Ah, mimi sina mtoto. Una mtoto? Ah, sina mtoto bado. Na nimesahau kuuliza maswali, uko na miaka ngapi? Oh, mimi. Mimi niko na sasa niko na 31. Uko na 31? Uko na 31 na una mtoto? Ah, sina mtoto. Jen, uko na miaka ngapi? Niko na 29. Uko na 29. So guys, maze kama uko hapo nje, umeona Jen ameweza, ako 29 na ni vizuri amesema ukweli ako na watoto watatu. So in case ukikuja huko unajua ni vizuri mtu ajue ndio msikubaliane alafu akipata uko na watoto aanze maybe kuleta. Si ndio? Sinaona pia ni mzuri at least ajue. Yeah. So umeona Jen ameweza? Umeona Sami ameweza?
inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, jana ameweza nataka unconnect na ama Sentava maze, John ame, nini Sami ameweza ni connect na nitacheza kama mi kama mimi. So maybe last word. Nimependa show tu. Hivyo ndo naweza sema. Na kama uko hapo nje na naweza utam inbox tu. Tutaongea tupatane. Hivyo tu. So maybe last word. Mi nasema wa subscribe, wa like, pia mi niko hapa. Kama Mungu amejalia nipate yangu. Guys maze mmesikia venye nani je nini Sami amesema na je na amesema. Kama ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow, kama ni TikTok follow, Instagram follow. Thanks for watching maze. Tunawapenda sana.